Napenda kuwarudishia asanti kwa kazi muhimu ambayo mnafanya. Mmefanya watu wakue lazy kabisa. Hata mtu kutoka hapa kwenda Dubai zamani alikuwa anajikaza, anatembea. Siku hizi anachukua simu, anaita tuktuk au pikipiki, anaenda. Na hiyo inafanya mambo ifanyike kwa haraka. Na hata ya tatu, si kucreate employment. Nyinyi yote mmeweza kupata kazi kwa sababu mmefungua industry mpya. Tulikuwa bara mzuri ambayo haiharibu tuktuk zetu. Otherwise hizo diesel doto zetu. Na mimi nawaomba, kwa sababu nyinyi huwa mnanisikia, unajua ukitaka kufanya kazi mzuri, fanya miaka 10. Diposa na wewe ufurahie ile kazi ulifanya. Na nyinyi mliona wakati huu tumekuwa affected miaka miwili, 2020 na 2021. Hiyo watu kufanya kazi ambayo iko na maana. Ile kazi ambayo umeona tumefanya miaka 3 ama namna gani? Na mkitupatia miaka ingine 5, Siriabai itakuwa town. Siriabai itakuwa mahali mtu wajajifunia akiwa huko.